Monsi TV, assalamu alaikum. Mwezi 6 Julieti mwahashihu ina majana shidane megufukare na tanu. Mwezi 6 Julieti mwahazi yuzili na 20. Lewe inu ngetimizio maharbaini na tanu rangu entia hatu ya hundana nuungwana wahayo. Ungwane kaangu tareha harumwe dunia habu ya kakenyume mwanti zinraji ufakulwa batina utihajamu. Wakomoru siku jalewunu wahenda na usherehi haini bahanua liyo usiku mtukufu unu. Numaha unu esherehi kirasmi yendelea harumulesi walanzuani haruma shiwanza shahumbo mahalani kaora isazali hatekeleza hutba na iha sisindia haku juu ya humreji harumaze kawaida mbabi za maisha. Hama dumreji homisihirini rangu siku wa maudu. Wajau harengesho bahashinu iluzuru likaburi la mrehemlwa Ahmed Abdallah Abderrahman mbaba wa uhuru wa Komor. Wajau umoja wa hizika uzili hunu Faransa za dawlia ya dawla ya hakina nafasi ya wantiju zijitekeleza usiku wa leo inu harumo mji wa Geneve ihususi mahsusu ndo harumo le jumba la hejumu ya madola ili usherehi usiku mhunu wajau. Kufikirikana ngona barua hindini duanzoa beshanzali bandi ya Nations Unies. No, wane barua ketibe shwazali. Mori mbesha barua no mbesha barua hata katuishia. Barua rakazaribe hoda honi. Naam. Wanda urakazaribe wa besha bandi ya barua mwaire ha Nations Unies. Shwa kumori warudi tena wahini bandu ngware monele jua. Ili waone sababu tunaka nu message tena. Wanele jua wakubali ware monelo jua watabihe ili waloda honi hunu wajoka utayari au fanyeze sacrifice. Zalalimu no waishiliwa. Zembwana za hao zihunde ushinzi yone mana rakubali wakomori wakubali wa Raymond Lojo nabanu mfuwa beshekange nyako tajoro haba ili waonesi donc yonde baruwa muhimu ezazali waisa eroha isa imshindi na beshabaruwa na mbonza ndoikao banukarta ka ujabanu jerihime asbabundae ka ujabanu leo rijeribe risala oda honi hunu yonde yakamuhimu yonde message shatsi yazali worisari mdiwa zabasa ya message wa janzauni kwa Komori kaongo wadzima harumemba na inu ulawana nomona no walewo unu ujanza utwe message hindini ilimshide mfuzu engawe kao nkundo mwaipua osiku waleweni inuge onesa osisi mavama na siasa ukaya wa Komori kawa juu watahwa wende harumemba na za sabuzi za ukombwenzi haunga utayari yone babimi na ilewa kwa taka ujabanu wajashangirie mru itoka uyonzi Wakomori kwa taka ujabanu wajashangirie janibu itoka uyonzi wajabanu henti ya hao kabati mru ya jabanu ha parti politiki kabati mru ya jabanu ha sababu personalite politiki wajabanu henti ya hao wajitolea walibize na wiliza hao wengi walobanu wafanyo hazi walobanu pia wafanyo hazi warenge konje watilibosu kwa leo no wajibanu donc kwa taka ujoga yonga nzuri elewane ukayemba na inu kwetiwa ni wa mru shawanu wafanyeze sacrifice wajua unisika uhanzentia hao Domoni senyukaho munasaba unu lejeshi lijivuriza harumo mji wa Nsujini mahalani kao umoja wa opposition wakahanza wa sherehi wajao usiku mhunu. Sisi watatu zikajua maone
zinji za maendeleo soni zifanye shiha harmwenti ya hatu hamadi hali wazoni sao baadhi ya maraia ikaori wahoji humunasaba waheshirehe ya homhaunu narwashilia kabutonge ajile mbali katika na msomo kwa hiyo ile banasi basawa ndio sono wa msomo kama ndio soni wa itikano demosi yaani kwa daima hawa pale ulashi siwakana pale mojatu leo ala ya komoro igwana na mabare wanda sio angia wasipantini wangia na Juliana wafanya biashara ndio sawa loka leo hali kwa na Faransa kwa soma leo alhamdulillah bila namina atini komori inafanya nyingi za mwanzo kwa kaza parna ni Faransa basi ndio hapo dunia pia tamarka ndio nao watu wasoma tuko Rusima nao nyangwale ukatoka ndio ile kuruga razo no ndio uta marka na ndio wasoma tanda donc hapo just de dépendance donc kaza tu wasudia tarakara watapa fikiri bayo mapisha mpite saka tarisha majani fanye tarehe huu wa Komoro watafu bala tukubali kata ona jemazo katona Komori pwanga katiensi hatu akaurenga uhuru Komori ka uduni halisi haruma infrastructure kana za infrastructure ese wakati wa aeroport ifanyiwa zinzia zikanchashi halisi umwenje ukaya mbavititi limité de ces moroni environ moroni umsomo wanawenji kwa takanda likoni hauka system ya kikolo ika tungu wana kahanda likoli donc odo wana waheze wana malahoni waheze famiku na harma mijimi hu donc en 75 wakati kandara renga indépendance ye mbese wana waile wararu harma kume wakomordo kahanda hawashasha nabdo kahanda likoli waka harma miji yaezi wahina hus abasus harma miji sida harma za famiku donc rila hule halisi uhuru wa Komori faida handani hauzi mungono mze faida za handani za haja do kaibwa za likoni wana wa Komori wasomo hawinji parce que bararango uhuja hata milieu des années 80 rewasuli harma taux de scolarisation yakau atteindre les 80% wana wa Komori kahenda likoni pas seulement harma mijimihu mais pratiquement dans l'ensemble du pays, environ 80% wana wakana likoni. Après, bajaze crise za siasa ne jauna jau, le système yivunziha. Après, bajaze école privée. Sha, wakati wakausomesiwa ni école publique. Mitsundu bahati. Kami hara besele biala hangu de la mwiso, ikauri somu hatarungu baki, rasumara mwe école publique, rianshi. Serikali, l'État providence raiona maana. Rakarma likoli za bure rakahanda lapitali rakasonyi wa bure sidabaha wajaze école privée kama mwana kasonda école privée avocat so donc kanga bo faida nzima rjomba ho huru hatu duko wana wasomo sisi risomo wanashwa msomo wajangu wasoma wala alhamdulillah wana duko wakati rakawarenga uhuru kujowaza doktori ha ema doktori wakaya ujowaza ha medicine ujowaza harma maya ya umhono aba hatenge aningo miengo na miengo ono donc amunge yabori rihundu faida bashi zinji za maendeleo soni zifanishi harma inti ama leo inu yentingi harma tabu na masikini ushashi wa hazi kamshahara na mavuto maya ngizo nsongeza leo inu wana wa Komoro ngwatawa wa inti ili utaha maisha mandwa jina Faransa ushahidi wadzima na mwananya simzima ikao baada timizi ya misomo ya juu ya hahe harejeho masiwani na ye hafanya hazima hamitano kamshahara lewe inu mutahemesha he hunu Faransa na ingu fanyo hazi harma restaurant humjini Marseille na rimdunge misomo raisoma misomo ya zuma zanti zumba zanti ngandi Komoro
alafu ripashia rende ya Afrika nikasomea hivi nifanya masomo ya sciences nucléaires en fait. Alafu rejispecialize hari mambo ya radio protection de l'environnement. Rejei formation ile ndiri rumwandro mana yudensi hatu kana mbo kana rumwana hii mana wanda bora tamani tamani ndira romishiensi afrendeli rumwandro hatari hondo kana zenongo emajia lindi msanga kawaja kabo pulia mana ila toma ya mwizi kaja kaya ndio maana usikwale leo raji ndabana komoriti fanya hazi Mohamed sana betina robo hausumuni maisha ya Mohamed sana ya toma ya mtazamo na mbadamu wakaulinda ukana zenrongo kazukawe dai namna lazim rilindia hata toma academy rijihungia ukana kawatishwa lazima mbende maana ni mwanzo jina tena na mitano betina robo hausumuni ari mazumba za serikali ikayao mahala rakara kufanya hazi karjaka na mwa vilimas shasi rakana ze domana ari mwa holimo msomo rasoma ulifanya ze domana hizo ulifanya imbahazi rashinda amgesubuti inji kazi yakana ezi hazina fanya arme mahamisano hiyo hata hawasa rakabati mngi ya shinda yaenjeza ngayo au sibiri sasa ndeti mungu Komori kaiti on Nations Unies arimwa edomeni kaya ndo nasoma shilitira mene arimwa usaidizi wa hema ministri wa kaabo na directeur de cabinet wa affaires étrangères alhamdulillah hanisaidia haina mambo na kota maana mwe scientifique akaelewa alhamdulillah ya Komori aba ndio hariumwa listi ya hezentika yao nizama mambo alhamdulillah. Mvamrojina wa hizi habari za hatu za husuku wa leunu baada mezimira ya mzio hazi nusu ya wanazionini mafundi wareje molikoli rangu de fumtan rakanio tarehe monsi ya mwezi wa juwe haudungai hatua ya serikali mreje likoli utu wa kawaida haweka gelazimiwa ya mafundi na wanazioni wastehi baadhi za sharti za wana no wadi wa COVID-19 ubunti hamadi hali ya zile zao dhamana mzima iho wizara ya msomo bwana Abdul Karim Hassan ano banda ya COVID habiliwa huno ubunti rifanya mtola wa miezi miwili namna ya lazima rifanye nori valido mwaha asoro mkelejo kiri wanawafanye ane blanche ande wasomo trimestre mbili haziyore ndere ilishe ya serikali hawa respecte ze mesures barrières mais ze distanciation sociale ze conditions za lazima ifanyishihe kwa kudali idiri itimizi wa mwaha wanaototo handa haruma ya rentre ya lunga haruma lesu alala vili kwa mnozi salo lokaya ye represini fanyiha namna je lokaya kwa tunjia pia Chavo le bakia demando yo CM1, CM2, 4e, 3e terminal, les classes de fin de cycle de l'université. On dit ça du 1er au 8 août. Les examens sont jusqu'à début septembre. Le 15 septembre, les classes de janvier. Ce n'est qu'ensuite d'abord les rentrées de Fanchiha à partir du mois de novembre. Donc, manara faninamna yo ndabokoro kanza armazi edikoli za tunga resijuao namna zidio kadro shinda ruatie wansi pia arakanza hini mnashoni ya kensi waeche retia nusu zexamen zifanyishihe wasawa jawanjieva wafanye mwezi leo wakati wandu warejema na sitekeleza ya mutiteve itahaijue wajao ye namna uendelea umjoli koliunu Ben Abdul Muswanif hafanya mahadisi ndani dhamana wa helikoli JSBT ihumoroni wandu wambilo wanjelikoli ha klasi mbili za primaire na klasi mbili za secondaire na nzima ya lycée namna hiyo mshindi miamenaje heli nzima boyo na wana wangavi mshindi mfanyaze hadhari za tawane serikali ababa ino ngojishinda ureleze namna bakodo mwanjelikoli
ewa serikali harmano tikawa itoa wanesa kawa nwanja ule koli le 1er juillet mais avec des conditions kao ze conditions hizo kazi kanyangu alafu ze conditions armoze conditions hizo ndani ngabo upande wa hao wanazioni waweze sali asinganza uke haini sali ya primaire zikaona zioni ujuma 20 ya primaire ama upande wa secondaire au katamba secondaire yo college na lycée wanaziona lazima wasidepase 20 armon usiona une repartition hizo class mathalan hushinda mparse class ya primaire 25 SM1 est-ce que wakaida dimbini emshindi muhanyisa eheli bokodi akautsaho au watokache darasa rihondu bahati parce que classe ya SM2 yo parce que nombre exact lazima irumishi donc pour être un peu plus clair bon waka 23 donc awarmo 23 ramla 22 donc abwe mzima huo yaongeza parce que jisuzungana la diviser classe donc umuhimu ike umwongeze mzima ilie sali mrumi yao ike na espace plus rana ila makali donc nashoni mzima kanaka usongeza wanendo wa diviser de namna yote na armesem au itso jira armesem SM1 yoke tina mushkili bon reja harmaze armoise de doublement des classes et des classes terminales na wote des autres les terminales à 4 à 4e parce que à 4-2 c'est bon et t'es à 4e quand on a zone wengi car il est obligé fanya division maana hiyo kaitimiza na zone watimiza 40 emru miema fundina mnaji harma ete ayo ikao doaja wajihunda kama obligé mwahanyise na bale fundi adoso mesema tie mzima par exemple ewa banu ngabo possibilités zingi bon haina mngene pedagogia bon ngabo namna ukaya kafunza kanalera 4 au ngarengoze mbili afanye group A ezilera mbili sasa afanye group B au mvabo wafanyao kaya ngafanyao une semaine sur 2 et semaine une groupe A ngojo soma et semaine jawe group B soma nganyina mwezi mzima wa usomesa wandu wanzaja prepare ndio afanye examen wakati bakao de mezi miraru ya kahu yani ya kawaida ndio kirando akewa haroka niveau ya wana zone namna iliyo nganywa makinifu ya ukeli kweli hanyu ngejofanya exploit harma examen rouge alors que hata ibarna majuyo ngawandwa dute ukajokiritwa hii timu manungo njushida nhambie lukas kartina hararata ila wanemga jaleze programme lazima zisomese wa premier trimestre na deuxième trimestre zifanyishe mafundi watekeleza zezo maana zao donc mwezi uno mwezi wa ufanya exercice anekimanga unoambwa cours de remédiation kimanga mwa remédiation anengafanya renforcement des capacités za somese wa trimestre 1 et 2 alors tufanya exercice wala mlo waishe leziziwa ila zavira maana d'après zenongo namna zilio ungasarele wakaya ondukona kwa ujua usome mwezi mzima wafanye chapitre za nyumeni donc ngatungonde harmo ça veut dire que les examens za tuze ngari hansi ukaze examen lazima zibile harmaze trimestre mbili ya handani ya vi Hamadi hali ramoni sani marazi njinga sina mezimira ru takriban wa komori wafungi havonze baada ya humbalo wa misafara ya vonze waliwe bushini ngo harma hali nziro na tabu zitonchashi nusu yaha wafarikiana ne dunia banda watanganyiha haruma mkonti vazima kolektif watahamsada hujumba la balozi la Komori hubushini hata mpakanda vaha wa Komori wanu kwa japarihani haa na shawiri na rudunge baadhi ya haa Hamade heli mziji wao ze namna bokado residential armenti ya bushini timi vanilini mwonesania kontranduki ikaudo riyanshio dukaya yemeshari yansho bushini yomesha madziro haku garizambao ino wakati garizambao yomesha madziro daraja juu hokari wasuli daraja bakongi la dhumori mwambieni inono ikaudo riyanshio riwasuli daraja ikawo haruma hata zeloteli gamdunizi rejezi zeloteli ridumizwa pia wandu pia wajo udaza kwa tuona hata wa muhimu wa heza nongozi zizukia hamba banu hufai wajibu ya hatu kangatoka hufa sharwasili daraja wakana wala waziwa hatu na wala ziza hatu ikaondera bala ujahunu ani washidiha na zila zaribeha na sina takriban mezimira na mezimine sari timizi zetetima za hatu yukabori baki rilio mnyezi mungu jarnede zema chana na tena rilio kana daula ya hatu daula ya Komori wa risikini au ka deja
bajuao zaidi ya wananyasi 18 ikawadumizwa modani ngo monziani wadumizwa kama zile teli wakaya ikawa zile teli hizo ngazijere wao ni wana wa Komori shawana wa Komori wao kwa Komori wangu wa bushini donc kwa sawa leme wa zero hoza hao hosorinda wangu zema au kae ilambani kwa dereve wa hunu ketito sharali ba nyumba ketito sharala mbahindu ketito shafanya hata tambarongo abu mabwalinya na honjeza na tambu zinji kawo dori zionao karti jolo manga shanga si mahala ni uko karja zuya rongo hamada zino halafu ngartabi hao mtabiho wasibuzi rjo omba haina mndukao ngena mbanchida haina mndukao nguhozwani wa Komori walohun warisaidie ba ngedi ngohi wasangu wajoka ukana krizi wafaha krizi poto fikiri maisha no banu wandu walio watohula watohunwa shaze fikira za zilo haruma utanga na ufikiri nai halafu vraiment zero hizo ngari zirifanyila uziro kabisa sijomba haina Mkomori haina nduzatu haina mtu Muislamu lo bahano urishidi udoshinda fanye ya porte msada wahi yarifaini umsada muhuri utsahao warosha hao warosha atari sezatu ngasina bieza fanya koma erma bieza madora mbokasi karsana tabu heno akatirdo mdari mbeni adombe hani itubakisha telefoni ahmadha mana Komori walo Komori waambie kai madhamana wana onralo kutoka walo Komori garanzao wasezao haba nundur kazao kifo mjimdisu hatu wa leunu marhaba mustahamili urudunga hujimdifu wandu haziwa himu ansiteve ngari bushiria wa Komori heni mahala ni walio feti njema na mweleshiani ile jimbo la taifa hena mnaini marhaba